Habari za wakati huu mtazamaji wa NTV, karibu katika dondoo za habari, kukujuza habari, taarifa na matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Athmani Daudi Athmani, kule Instagram ni Sumadi Kisuse. Karibu. Wananchi wametakiwa kunywa maji safi na salama pamoja na kuepuka kunywa maji yaliyochanganyika na mkojo wa wanyama ili kuepuka magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa homa ya mgunda ambao uligundulika mkoani Lindi hivi karibuni. Haya yameelezwa na Waziri wa Afya Umi Mwalimu jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akitoa tathmini ya ugonjwa huo. Hadi sasa visa vilivyoripotiwa ni 20 huku watu watatu kati yao wakiripotiwa kufariki dunia. Hadi sasa mwaka huu 2022 ni wagonjwa 20 na vifo vinabaki vile vile vitatu. Kwa hiyo tulipata kesi confirmed cases 20, watatu wamefariki. Na hadi sasa hakuna mgonjwa yoyote ambaye amelazwa. Licha ya kwamba ugonjwa huu ni mara chache sana huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine, lakini napenda kusisitiza ni muhimu wananchi wakachukua tahadhari zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huu, hususan kuepuka kutumia maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama, pia kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au yametibiwa. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Januari Makamba amesema serikali imeamua kuweka nguvu katika kuzalisha umeme kwa njia mbalimbali, ambapo sasa kuna umeme wa maji, umeme wa gesi, na safari hii wameamua kuweka nguvu zaidi katika kuzalisha umeme wa joto la ardhi. Waziri Makamba amesema hayo wakati alipokuwa katika kijiji cha Iramba kata ya Ntaba wilayani Rungwa mkoani Mbeya akikagua ujenzi wa miundombinu ya umeme joto wa ardhi. Serikali imeamua sasa kuweka nguvu katika kuzalisha umeme kwa njia mbalimbali. Tuna umeme wa maji, tuna umeme wa gesi, na safari hii sasa tumeamua kuweka nguvu katika umeme wa joto ardhi. Na tuko katika eneo hapa wilaya ya Rungwe, eneo la Busokelo, ambapo tuna uwezekano wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya joto ardhi. Katika bajeti hii tunaendelea nayo sasa hivi tumeweka shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuendeleza miradi hii. Na tumeamua kununua sasa mtambo maalumu wa kuchoronga mpaka kilomita 3 chini ili kuweza kulifikia joto ambao litatoa mvuke wa kuweza kuzungusha mitambo ya kuzalisha umeme. Ni miradi muhimu kwetu kwa sababu tunao maeneo mengi hapa Tanzania na tunao fursa ya kuzalisha umeme wa aina hii kuliko hata kiwango cha umeme tulichonacho hapa. Katika upande wa habari za kimataifa, maandamano ya kuupinga utawala wa Guinea na jinsi ulivyogubikwa na mchakato wa kurejesha demokrasia nchini humo yamesababisha mji mkuu wa nchi hiyo Conakry umesimamisha shughuli zake nyingi. Waandalizi wa maandamano hayo wamedai kuwa mtu mmoja ameuawa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mfungamano wa kitaifa wa ulinzi wa katiba FNDC. Mtu huyo aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wengine kadhaa kujeruhiwa. Mfungamano huo wa kisiasa wenye ushawishi mkubwa nchini Guinea uliandaa kampeni hiyo ya upinzani ili kushutumu uamuzi uliofanywa na utawala wa Guinea juu ya kudhibiti mchakato wa kurejesha utawala wa kiraia katika kutoa madaraka mwaka uliopita. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, Umaro Sisoko Embalo, amewataka watawala wa kijeshi nchini Guinea ya Conakry waharakishe hatua kurejesha demokrasia. Kwa undani wa taarifa hizi usikose kutizama Dunia Yetu ifikapo saa 1 kamili jioni. Pia habari zetu unaweza kuzipata kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa kuandika NTV Tanzania. Mimi ni Athmani Daudi Athmani, kule Instagram ni Sumadi Kisuse. Asante, naendelea kuitazama NTV.